Calling in as a little for life. Nakuna mdole jambo papa si. Nimekutuma hii place when you preach yao watu for that time. Mi nikitwa na God hata sikuona hata story moja ya Mungu. But this time Hagai aliyeondoka na kaanza story zake za kuenda. Kwenye ejectiwa, haichukulia ni kama ameinvitiwa. Kwenye unafaitiwa bato zako sika za mtu mwenye ajui Mungu. So let's not forget that everything that we do, it's much spiritual more than physical. Sawa sawa. To say forget, no matter what you do, no matter which business you are in. So kitu ya kwanza, if you're doing business, those acting, DJ and all that, how I became a successful DJ that niko na entertainment yangu, apart from ministry. Kitu ya kwanza ni kungoja. The second thing ni to pay the price. Each and everything lazima ulipe gharama. No matter what you do in life, you must pay. Anaweza kuambia, the director of gym anaweza kuambia, hakupata watu tu hivyo. Ni unaanza wewe peke yako unaanza kufanya watu unaanza na bodi yako kujenga yeye mwenyewe. Then watu wanakuuliza, "Hivi nikuulize umeenda gym gani?" Ah, hata ni gym yangu. It starts with you. Lazima. So in this life, each and every rejection, try your best to take it as an invitation. Let it not break you, but mold you. Because you see, in each and every mess, there is a message for you. You may get killed. But in everything that you do, I take your base to come on. Because you can, even if you make it without God, if you think you make it without God, even if you make it, but you can put your church, put any pattern. Anyone who will tell me, pastor, I'm going to sit here, church inaitwa Alive Issues Ministry, because tunadili na vijana wenye wako kwa street, kwenye wakisauliwa na watu wote, naona tunadili na wao, tunawachange, and naona mbio unajua, kesho watakuwa, watu poa.